Tonge nyama. Mimi leo hapa nimekuja na kitu kimoja. Hicho kitu kinasumbua wanawake wengi. Na hata sio wanawake tu, ila sijui mimi naongelea kuhusu wanawake. Hivi inakuwaje mwanaume wa mtu kama wewe hapo, ona mke, si ndio? Inakuwaje mume wa mtu unatafuta mchepuko ukipo mwenyewe tu mahitaji yako huwezi kuyamudu. Una hela, maisha yako magumu, unatafuta mchepuko afu unataka naye permanent yako na umpelekeshe. Mke wangu, sijui nini, inakuwaje? Usicheke. Subiri kwambia, ujue wenyewe msichokijua ni kitu kimoja. Yaani wanaume, kama kuna mwanaume yoyote yuko na mwanamke huyo mmoja, ajitokeze mbele aje aongee na sisi. Yaani wanaume sisi hapa, hata kama umpe nini, mwanaume lazima tu atafute njia nyingine. Kama wewe wa nje, yeye hatakiwi sasa kuleta miongozo yake anayoileta ndani. Ndio hicho anachokiongea. Sasa huo ni ukinganga wa kishamba. Wewe unaye, kwa sababu mpaka kamchukua mwanamke kamweka ndani. Maana yake ameona huyo anafaa na anampenda. Sasa kuna ile mtu anakuletea future, afu ana hela afana kwa future. Yaani tuna mipango. Mimi naogopa wenzenu. Wewe ni mke wangu, usitaki bila kuniambia. Sikiliza. Kula anamuuliza mtu mwingine umekula nini? Mimi uniulizi kitu gani? Hivi wanaume mnafeli wapi? Sisi tunafeli hapo. Yaani uliposema tunafeli, sisi ndio tunafeli hapo. Na kujirekebisha hilo haliwezekanaje. Kwa sababu mwanaume hata kama awe na wake 7 anataka aonyeshe umwamba wa wanaume wake kwamba ana protokoli zake, ana misingi yake. Na misingi bila pesa ni ubwege. Yaani wewe una hela unampangia nani? Na sisi wanawake siku hizi tuna usemi wetu kwamba hatufanyi dhambi za bure. Siwezi kujitumia dhambi ya kutembea na mume wa mtu. Sasa hivi mko serious? Sasa hivi mna meki. Alafu ukiangalia vizuri tuende ukweli. Mwanamke na mwanaume. Mwanaume anaweza akachiti akamheshimu mke wake asimuonyeshe. Wanawake pia kuna mwanamke ambaye anaweza akamchiti mke wake na asimuonyeshe, mume wake na asimuonyeshe. Lakini sisi wenyewe wanawake pia asilimia kubwa tukisubutu, ukimruhusu mwanamke wako kwenye maisha yako tonge nyama, ukamruhusu mwanamke wako aende akachepuke, asilimia kubwa upendo unaanza kupungua, anahamishia kule. Hiyo ikoje? Hiyo ninayo mimi. Ikoje? Hiyo ninayo mimi. Hiyo kwanza inatokea hivyo kwa nini? Kwa sababu maybe sisi wanawake mpaka tukuchiti wewe kuna vitu. Mfano ukute mume wako akutimizi vitu afu unamtegemea wewe ni tegemezi kwake. Kila kitu unamtegemea. Hauna kazi, hauna biashara baba, hauna sijui kitega uchumi, hauna nini. Kwa hiyo unajikuta wewe unamtegemea mwanaume. Sababu mwanaume kuna vitu vingine ana majukumu yake. Kumhudumia mtu ambaye unajua atakufa lini mtihani. Kwa hiyo utasema mwanaume anakaa na majukumu yake huku akuhudumia wewe. Amhudumie mamake, amhudumie babake, ahudumie familia yake. Haujaumwa wewe, haujaumwa watoto. Unajikuta sasa wewe akutimizii unabidi uchepuke. Mwanamke anaweza kuchepuka kwa kutokutimiziwa kama kwa hela. Huo uvumilivu nyie hamna uvumilivu. Hatuna uvumilivu. Kuna mwanamke anaweza kuchepuka kwa ajili ya ziki, labda hatuna hela. Au anaweza kuchepuka mwanaume unamletea ujeuri, unamfanyia vitu anaona bwana nitafute pa kupoza. Asilimia kubwa wanawake hatuwezi kujicontrol kwamba nijipoze mwenyewe, unataka upozwe na mwanaume mwingine. Umesahau nyingine, muda mwingine baba mfiki kule mnapoelekea. Mwanaume pia akufikishi. Na je, mfano mimi nimejaribu kuiona hiyo kwa baadhi ya watu wa karibu kwamba mwanamke ameolewa, yuko ndani na mwamba. Lakini sasa yule mwanamke bwana, mwamba unakuta muda mwingine tupo naye katika vikao vyetu, michongo yetu sisi. Yeye message, najua uko na mwanamke, familia yako huko umeiacha, hatujala. Mwamba anawaaga, anaondoka, anaenda nyumbani. Akifika nyumbani kule anakuta vitu viko sawa tu. Umeona? Alafu yule mwanamke haumwi, alimwambia anaumwa, haumwi. Inakata hiyo. Ndio kwanza wanafanya wanachokifanya. Umeona? Mwamba asubuhi tena, yani akitaka kwenda kazini wale nasa. Yani ukinganga sio nini. Huyo mwanamke anakuwa na hela au ana hela kwamba ndio atamhudumia mwanaume. Hana hela, hana kazi. Wanawake wengi tuna tabia hizo. Yaani kwamba mtu asichelewe kurudi saa 5 mwanaume. Wakati wao wanataka sisi hapa wanaume tupambane, tutafute pesa. Alafu tukiwa bize ndo huyo sasa haina mwanamke huyo sasa. Uko wapi? Najua baba. Kumbe wewe umeshinda ujala siku nzima. Analoa umaskini. Na ile 2000 uliomtumia yeye
ndio hela ambayo unataka familia yako ile wewe ulale na njaa na hapo ulipo umechoka. Hao wanawake wakoje hao? Hiyo mimi nasema ni roho ya kimaskini. Nikipiga tathmini yangu kwa sababu ongezea pale na upumbavu. Wanawake wengi wana huo upumbavu. Tonge nyama. Kwanza tu maisha ya siku hizi mwanamke kukaa mtegemea mwanaume kwa kila kitu. Yamepitwa hayo. Na ndio maana naomba wengi wanaikufa. Mimi leo nipo na nyie. Mimi la tugombani, si ndio? Kabisa. Tugombani ndio kuna sema tugombana. Ukawi kulilalua. Kwa hiyo mimi nataka niseme na wanawake kwa sababu najua atatuangalia kwenye Wakuda, watafuatilia show ya Wakuda. Mwanamke, naomba niongee na wewe mwanamke. Leo nimekuwa upande wa Tonge Nyama. Mwanamke ambaye unamchunga mwanaume wako, huo ni upumbavu. Unamchunga ikiwa unamtegemea. Hauna kazi dada. Wewe tena goalkeeper. Wewe tena Manula. Wewe tena yule wa Yanga nani anaitwa? Namjua basi. Yule Yanga yule mdaka mishale ndio huyo. Wewe tena mume wako aletela kula dada, alipe kodi dada, ahudumie wewe dada, ahudumie familia yake. Pengine na wewe kwani ni maskini, familia yako inamtegemea huyo mwanaume. Tena wewe tena usimwache mkakati afanye kazi hata relax na marafiki zake. Akirudi nyumbani stress. Wewe chuma squeeze wanawake wa squeeze, uza hata vichungwa pale nje kwako. Jiongeze. Uza vikashata. Una kifriji, hata vinguo vile vya zamani vile. Hata juisi. Tengeneza juisi dada, mitaani kwetu watu wanakunywa juisi. Uza hata upate 2000, ucheze michezo ya wanawake, umsupport mume wako. Mwanaume hapendi stress. Mwanaume anarudi huko pengine kazini kwake mtana kila Tonge Nyama. Mimi sometimes mmoja tu ni mwanamke na majukumu. Ni mtaka Tonge Nyama amenivuruga. Narudi nyumbani unanivuruga. Unaenda huko unanivuruga. Huko unadaiwa kodi. Huko sina hela. Tutatoboa. Tutoboi hapo. Hapo tunatobolea wapi? Hapo hamna tobo hapo. Hapo hamna mafanikio. Issue ni kwamba wajirekebishe, ni upumbavu. Wanawake wa hivyo tujirekebishe. Mume wako hataki ufanye biashara. Kuna mume anasema mimi sitaki mke wangu afanye biashara. Mimi sitaki mke wangu nataka ukae nyumbani ulee watoto. Lakini tunawakumbusha hao wanaume kwamba mwanadamu yoyote kwa sisi wa Kristo, Biblia inasema usimtegemee mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake. Moyoni mwako umemwacha Mungu, kwa maana mwanadamu kuna kuumwa, mwanadamu kuna kuparalyze, kuna kufukuza kazi, kuna kukosa. Tonge Nyama mpanda boda umefuchika mguu shu uko Muhimbili. Mke wako ana mia mbovu. Ndio nakaenda ikawa ile nyumba ya Batibuku kwa dunia haina huruma kuja mtoto Mchina. Kwa hiyo wanaume pia muacha wanawake zenu wafanye vibiashara, mfanye hivi. Mwanaume kuchepuka anachepuka, hata umchunge vipi mzuri. Swala la kuacha kuchepuka hilo ni nadra. Hilo kwa wanaume alipo. Ila heshima. Akikuheshimu usimfuatilie. Simu ya mume wako kituo cha polisi. Ya nini? Wewe unaishika ya nini? Ya nini? Wewe ya nini? Kuna mtu ulimwambia kupigie mule? Kwanza utakuta mtu amekosea message, mfano mimi na tabia tu, mtu anakosea message, baby umeiona, kumbe sio. Na wanaume wanapenda utulivu. Mimi sina ndoa, ila nishaishi na wanaume 200 kidogo. Mnafiki wewe. Wanaume 200. Wanaume wanapenda sehemu tulivu. Kuna ile saa nyingine sio kila kitu lazima uulize, umekisikia mume wangu kila siku makesi anakuchoka. Vingine vipoteze tu umekisikiliza. Yes, kingine kistaarabu tumwache yale, na kipindi anakula chakula kingine na anakula tena pale tumie ustaarabu, baby lakini kwa hivi na hivi usirudie, sio yani mimi nakwambia. Ila sasa muda mwingine natakiwa ugundue kwamba unafeli wapi. Unajua mpaka sisi tunachomoka mpaka tunatoka tunaenda kule tunapoenda. Wanaume ndio tunarudi yale. Kuna mtu wa mtandaoni, mwana mitandao chawa kamsaliti mke wake kwa vitoto avieleki, vitoto vya 2000. Wanaume anaweza kulala hata na kichaa kabisa anapotaka jambo lake kweli, na mota vichaa na watoto. Wanaume nyewe ni washenzi. Yaani nyie Mungu alisema mwanamke mwishi naye kwa akili, lakini kiumbe cha kuishi naye kwa akili pia. Oya nasemwa hapa kwa ajili yenu wanangu. Tonge Nyama wewe na mke hujaichepuka? Mimi sijawahi. Tonge Nyama yule mwanamke wako. Yupi? Wapi? Lini? Sangapi? Mazingira yapi? Kama mwaminifu bwana. Mimi na Yesu. Wanaume chepukeni shimuni wakezeni. Yule baba naye. Yule baba ana ndevu kama zangu. Baba mtu mzima upala mshenzi. Tutoto twa 2000. Alafu wanafunzi. Alafu ndo nasikia ndo
ndo alikuwa ametoka Maka. Amefikia wapi? Lodge, si hotelini, si guest. Hivi mtu unatoka Maka kwa Mwenyezi Mungu. Tusikitike kidogo. Mungu Baba, tunaomba utusamee. Tunaomba utulee. Mungu msamee kila yule mja wako alofanya upuuzi. Amina. Amina. Unaenda Maka. Amina. Kuhiji. Unarudi unaenda kwa mchepuko, unaenda unafanya umra. Hujui familia yako ikoje. Tongea wanaume, mimi naogopa. Mwanaume ambaye anatoa siri za mwanamke wake au za mchepuko kwa mwanamke mwingine. Tutafunga na kuomba kwa ajili yao mpaka wabadilike. Au tuandae kigoma cha kupiga dolio kwa mtaani. Mamba, badilika. Mimi naogopa. Badilika. Kwa sababu tunaangalia source. Chanzo mke wake mvumilivu. Alafu yule mwanamke maskini ya Mungu, mume wake anafanya kazi za kujizalilisha, anavumilia, anabeba. Alafu bado unajizalilisha, unakuwa chawa, unashuhudia. Sasa wale nao wanapigana na mgombania mtu mwenye sura kama yangu. Issue ni nini pale? Issue ni nini? Na mtetea. Ipo hivi. Mwanaume uliotimia ulioenda jandoni. Kitu ambacho unaongea na mke wako. Wanaume wengi wana tabia kutoa mapungufu ya wake zao kwa wanawake zao nje. Maybe mimi sina furaha kwangu, mimi sina hivi. Kwa wake zao anapiga magoti, mke wangu nakupenda. Ila huko anamsema alichokifanya yule baba ni hichi. Yule baba bwana, mchepuko wake yule Kimodo. Sawa? Kimodo ana shoga yake. Yule shoga yake sasa, shoga yule wa yule Kimodo. Sijui kaja akatongozwa na bwana. Akamkubalia akatembea naye. Yule bwana akarudisha maneno kwa kimbaumbau. Rafiki yako nimetembea naye ananitaka. Message hizi hapa. Simu ananipigia hii hapa. Tulilala hoteli fulani. Huo ni wanaume? Hapana, huo sio wanaume. Huo ni wanaume? Huyo hauzuri vikao huyo. Huyo mtu ni nani? Tatizo hiyo. Umeelewa? Kwa hiyo sasa ikajikuta yule mwanamke cha mchepuko kujifanya, kunajua kuna ile mchepuko tunajifunika sisi ndo wamiliki. Yaani mimi wewe ndo mchepuko, mimi wewe ndo bwanangu, una mke wako. Tungenyamela sio bwanangu. Mfano. Iache hivyo ni bwanangu. Mimi ni mchepuko wako. Jinsi unavyoniaminisha, Lulu nakupenda. Mimi sio kwa mimi pale najiona mimi nina thamani. Sometimes naweza kujiona nina thamani kuliko hata mke wako. Yule nzuri tu. Lakini leo watu wameenjoy kwenye show yetu kwa sababu wameambiwa vitu vizuri. Wanangu mimi nimebeba furushi la lawama kwa ajili yenu. Tatizo lenu wengine amuhudhurii vikao. Hiyo ndo shida. Tena ndugu zangu, hebu kwanza tuwape na hii hapa. Mkituona sisi hapa tumekaa tumependeza. Tuna ngozi nzuri. Tuko vizuri. Tunatumia nini? Glass product. Glass product anakuambia ni nzuri kwa ngozi yako. Wewe mwenye alala baba, mwenye vichunusi, wengine umezenu wanaokimbieni, mna weusi kwenye mapaja, mna weusi kwenye sehemu za asili. Kwa hiyo mkitumia ile tunavumilia. Mwanamke ila na sisi wanaume bwana tuna roho ngumu. Lakini uzuri wa Glass product pia zina harufu nzuri. Ndio. Ukiogea tu ile sabuni yake tafuta shampoo yake, nywele zako zinuke. Nusa nywele zangu. Uongo azinuki. Nywele zako, hii hapa sio nywele yangu, lakini ninavyoenda kusuka nywele zangu ninatumia Glass product zile shampoo, nasafisha nywele, na blow dry, na suka, ninakuwa ninanukia. Nataka sabuni mimi natumia Glass. Uzuri sio kujichubua. Tumia vitu vya asili. Ngozi zenu baadaye zitakuja ziwakatae baba mje mkae kama kuna mama fulani shamuonaga Bongo Movie fedhea. Ngozi zao zinakataa ndugu, anakopo ukumwekundu kumweusi. Anamkaa usoni. Anajua usoni. Unasijua jekundu. Alafu kuna lishilingi liko sehemu. Una tunusi. Anapambana nalo kulitoa lakini halitoki. Alafu chunusi zinatia kinyaa. Huyu alikuwa ni Glass product.
tunaendelea na mada yetu na mimi na Tonge Nyama. Tonge Nyama una nini cha kuwashauri wanaume na wanawake? Wanaume wasimame katika njia kuu. Alafu wanaume tupunguze tamaa. Wanaume pia tutambue majukumu yetu. Alafu katika vyote tunavyofanya, kila kitu tunachofanya, tunaruka hapa, tunadanki hapa kama ndege wa sera. Tukumbuke kusali, ibada. Kuanza na Mungu. Alafu tusichezee mioyo ya watu. Watu wengine ukiona unapendwa, wewe mwamba pendeka, utakuja kujuta baadaye. Nyie mkiondokaga nyie, alafu nyie mkiwaga na vinyongo vyenu nyie. Sisi tunapataga shida. Riziki hazipatikani, tunaanza asubuhi, kuanzia asubuhi mpaka saa 12 jioni unajisachi kuipata buku kwa manati unailenga hivi. Sio kinyongo tu Tonge Nyama. Waambie wenzio kwamba siku hizi unaishi na mtu, unatembea na mtu hujui agano la ukoo wao. Kila familia ina matambiko yao, ina machifu, ina ukoo wa kichifu Tonge Nyama. Kwa hiyo haujui ukoo wake matambiko yake yaje, mwanamke ana jini gani, mwanamke ana nyota gani, mwanamke ana upepo gani. Wewe tu zipu yako mbovu. Unaenda kulala na huyo mwanamke, anakutetea mkosi mwezi mzima upati pesa. Inakutokea sometimes unatembea na mwanamke kwenye mahusiano, mikosi kama ni kukamata polisi. Umefanya hivi, umefanya hivi. Mikosi au yule mtu ana agano lake, wengine wana magano kwa waganga kwao. Ndio. Wengine wana magano na majini mabaya kufilisi, wengine nyota zao za punda kubeba mizigo. Wewe mwenzangu nyota yako tena hiyo ya kupepea, lakini anakuja naififisha. Hamna kitu kibao katembea na mtu ambaye nyota yake ipo chini na nyota yako ipo juu. Anakufunika. Utatafuta aganga wewe, utasoma dua wewe, utaenda visomo vyote bila kujua ulipokosea. Mambo haendi. Kwa hiyo sio kwa wanawake tu, wanawake na wanaume. Unavoenda kufanya zipu yako ni mbovu. Wewe tena kila mtu umemkubali ana agano gani? Unajifunga vipi? Ndio unayabeba yale ya kuyabeba, unakuwa na nuksi. Una malogo gani? Ndugu. Utavimaliza. Michongo haipatikani yani. Wewe yani uonekani yani wakikaa hivi 10 yani wewe kama mtu fulani ambao sometimes unapita kuna ile unapewa zawadi imekupa cheni. Binadamu sisi tuna roho mbaya. Binadamu tuna husda Tonge Nyama. Ndio. Mimi hapa nakupa wewe zawadi saa. Ukafurahia. Kumbe sio saa. Unapita njiani tunaona kama umeona ng'ombe. Umeona mbuzi. Ukume madudu yako yote mule. Ndio umeweka humo na watu wanavopenda vya kupewa. Unajua hata hizi hela hizi watu wananuia. Kumpa hela kwa mkono wako mtu. Hata kumpa ile mimi bwana sikufichi. Mimi kuitoa buku. Mimi bwana lazima niingilie huku nitoke huku. Bora utume kwenye simu. Yaani watu wachawi. Wewe jelo yangu tusimalize. Hii tutawapa. Next week. Sawa. Cha kufanya usikose kuangalia Wakuda Show kila Jumatatu saa 12 jioni. Ndio. Mada wiki inayokuja ni nzito. Mama yangu Oya, ila sisi tunaongea tu. Tunaongea tunachotakiwa kuongea. Tunakiwasilisha tu, tusinuniane. Lulu, unaenda wapi? Ndugu yangu, nitalopoka wiki ijayo. Naitwa Daktari Hatari, daktari mtamu, anti mwenye anti zangu mjini. Mnaweza kunifuata Instagram kama anti au Lulu anti_Lulu88. Kwa mta Tonge Nyama. Naomba niondoke nisitoe siri za Mr. Tonge Nyama. Hii ni Wakuda Show. Sasa Lulu, mimi naondokaje nauli sasa? Hauna sikia. Buku 5 tu. Na jelo. Hiyo jelo basi.